Hello, cheki, hii ni video ambayo inaelezea mwanzo mwisho jinsi ambavyo gari hutengenezwa kuanzia mwanzo, vitu vinavyounganishwa. Ukiangalia kama hiyo dude inavyoinuliwa, baadaye inakuja kutengenezwa na kuwa gari kamili. Kwa hiyo tazama mwanzo mwisho, utapata kujifunza na kujua vitu ambavyo hutumika kutengeneza gari mpaka unaliona mtaani au mpaka unaliona huku kwetu kibongobongo linavyokuwa tayari limekamilika. Ukiangalia hii video utaona kwamba asilimia kubwa ni mashine ndo zinatumika kufanya kazi, tofauti na binadamu. So binadamu wanatumika kwa asilimia ndogo sana, lakini asilimia kubwa ni mashine ndo vinakuwa vinahusika katika kunyenyua, kutengeneza, hadi kwa ni upakaji rangi. Sio binadamu ambaye anapaka rangi kama hivi huku kwetu, hapana, ni mashine. Kila kitu kinaongozwa na mashine. Kama unavyoona hapo, vipande vile vya pembeni, milango nini inasafirishwa ili kwenda kuunganishwa na pati nyingine ili kukamilisha gari, ili kukamilisha baadhi ya sehemu za pembeni za gari. Kama unaona hapo tayari zinaunganishwa ili kuleta ile shape na muundo wa gari kamili. Unaona sasa ule muonekano wa gari kamili ndo kama huu hapo, na imeshaonekana kabisa hapo gari ambayo inatengenezwa ni gari ndogo, kama inaweza kawa kama vile hizi ndogo kama Vitz ya ST na aina kama hizo. Ukiangalia kama hapo ni vitu vingi ambavyo vinahusika katika kutengeneza ile gari, kuchomelea na nini ili kuviweka sawa, ni mambo mengi yanahusika. Ukiona sasa gari kitoka hapo inaingia kwenye upakaji rangi. Cheki gari jinsi inavyopakwa rangi. Haichukui hata sekunde kadhaa, hata sekunde 20 hazifiki, inakuwa imeshapakwa rangi na imekamilika mwanzo mwisho. Na hiyo yote inasaidiwa na mashine ambazo zinafanya hiyo kazi. Vitu vya ndani ya gari ndo vinaanza sasa kuwekwa, kama vile injini na vitu vya namna hiyo vinawekwa, kwa sababu mwanzo ilikuwa imetengenezwa tu ile body, cover body ya nje. Sasa hizi unawekewa injini na ile sehemu ya kuwekea matairi kwa ajili ya kuja kupachika matairi baadaye, na vitu vinavyohusika vile vya ndani ya gari kimoja kinaanza kupachikwa, na hii kazi asilimia kubwa inafanywa na binadamu. Baada ya hapo sasa utaona kwamba matairi yanaanza kupachikwa. Tairi moja linaanza kupachikwa kwa ajili ya kukamilisha ule muonekano wa gari kamili. Tairi moja, matairi yote mawili ya mbele na nyuma yanapachikwa. Baadaye gari inapitwa kwenye vifaa maalum ambavyo vinakuja kukagua kwamba gari limekamilika kwa asilimia ngapi, vitu vimewekwa kwa asilimia ngapi, ili kuondoa ule sintofahamu ambazo zinaweza zikajitokeza. Sasa hadi hapo unavyoona gari inakuwa imeshakamilika na inakuwa ipo tayari kwa ajili ya kusafirishwa kupelekwa kwa mteja
zinapelekwa bandarini kwa ajili ya kusafirishwa na kupelekwa maeneo mbalimbali duniani.